wase wenye walikuwa najaribu kuleta the downfall ama wenye wana blame wasanii kuwapea pressure kwa vitu zenye wanaimba, they were old chaps, hawa wase wenye washazeeka, like our understand vile vitu zinafaa kufanyika. Kuna vile technology ilikuja ikapata kama watu ni wakubwa, so kuna words zingine msa akisema hawa si wa kitambo walifundishwa in a different way. Hiyo word si normal kwao. For example tuseme hivi, Gengetone si ni Gengetone ni mkate. For example tuseme Gengetone ni brand ya mkate na Gengetone. Alafu kuna zingine ni mandazi. Alafu market demand kwa market wanaitaka bread. Ya Gengetone. Demand kwa market wanataka bread. So tuseme utachukua mandazi yenye watu wataki kwa market. Uende u market, utapata market, ati ju bread ni mbaya, na watu wataka hiyo kitu ni so hiyo staff nimefanya, ikapea welcoming attention, other genres of music, zikaingia tena kwa market, zikachafua. Na si mbaya, kila mtu, we uko na simu yako, we ndio una control kila mbaya unasikiliza. But hii sasa ilikuwa kupromote Kenya na hii sasa whole, because we were supporting them kwa media, kwa social media, kwa charts, ilikuwa kuwa support. So, yes, wewe unaweza kwa hiyo streaming app yako usikize ngoma yenye nataka, but hii as a whole ilikuwa kuboost economy. Unajua time yenye msee wa Gengetone akuja perform hapo kando, rates yake ni tofauti na rate ya international artist mwenye anatoka nje. Na huyu msee pia atakuwa na photographer wake, atakuwa na fashion designer mwenye amemdesign. Hawa ni wote wenye kwa local line. Local wenye kwa line wanajiamua kujipush. Hizi ni vitu zote zimeenda chini. Angalia wenye walikuwa anajaribu kusaidiana na Sailors, Epic. Hawa ni wase, yani kuna vile level of money na level of attention ilirudi chini kiasi. Ilibidi wakati kwa vitu mob.